Service. Tunaendelea tena na kazi yetu ya plumbing kwenye hili jengo. Hii ni master bathroom. Kama unavyoona, jana tulikuwa tunakuonesha hatua ya kwanza, kwa maana tulifanya plumbing kwenye hatua ya kwanza, lakini hapa ilikuwa kwa wash basin ya point moja. Lakini baada ya kuona kushauriana na mwenye kazi, ikaonekana kama nafasi inatosha, kwa hiyo tunaweka wash basin za double. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa itakuwa wash basin ya double, kwa maana juu itakuwa wash basin afu juu tutaweka kabati. Na hapa tunachofanya ni kwamba hizi point unaziona hizi ni basin mixer. Unajua imezoeleka mara nyingi kwamba mixer lazima ufungie kwenye sink lenyewe. Lakini hapa si wash basin mixer zetu tunazifungia ukutani. Kwa hiyo hizi ni pointi zake na hii hapa itakuwa ya kutolea maji. Kwa hiyo hapa nafasi yetu inatosha kabisa. Kwa hiyo hii kama nimekuonesha tu ilivyo mwanzo, lakini baadaye nitakuja kukuonesha ikiwa imekamilika kabisa. Justice Plumbing Service hapa. Tunaendelea tena na kazi yetu ya kutengeneza hii bathroom yetu ya master. Kama unaona siku ya kwanza tulikuonesha sehemu ya mahali ambapo tutaweka wash basin za double ambazo mixer zake ni za kuchimbia ukutani. Kwa hii ni design ya kisasa kabisa. Kwa hiyo mixer zake tumezichimbia ukutani. Nilikuonesha mwanzo pale kabla ya kuweka tiles, lakini sasa kama unavyoona tumeshaweka tiles hapa. Kwa hizi ndio pointi zake. Kwa hiyo baadaye tukishamaliza kazi yote tiles hapa ndani ndio kutakuwa na wash basin. Kwa hiyo hapa kutakuwa wash basin moja na hapa kutakuwa na wash basin moja, afu juu tutaweka mago nzuri kabisa. Na chini kutakuwa na kabati ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuwekea labda dawa za kusafishia chooni na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na kazi kama tumeendelea na kazi yetu ya wall tiles. Kwa hiyo tukimaliza kazi ya wall tiles tutakuja tuendelee na kazi yetu ya floor. Kwa hiyo kama unavyoona dari yetu hii dari tumeifanyia design fulani ambayo hapo bado hatujafanya finishing. Kwa hiyo baadaye itakuja kazi ya skimming. Kwa hiyo baadaye hizi nyota hizi baadaye zitakuja ziwe zinawaka taa ambazo zitakuwa zinaifanya bathroom yetu iwe ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo kazi ya saizi inaendelea. Hapa pia ni soap bar yetu ambapo bado tutakuja tuiweke taa. Ikishakuwa imekamilika tukiwasha itakuwa inawaka taa. Ambapo taa yake hii itakuwa ina share na ile ya juu. Kwa hiyo italeta urembo fulani kwenye bathroom. Hii hapa ni shower pia ambayo tumeiwekea inakaa pia ukutani, ambapo mwisho wa siku finishing yetu tutakapoikamilisha hapa, maana hapa tutakuja tuweke shower enclosure ya kwenye kona. Kwa hiyo maana ukiingia unaoga hapa, maji hayawezi kurowesha kwenye bathtub, kwa sababu maeneo hivi hapa tutakuwa tunaweka bathtub ambayo na shower yake itakuwa ya kusimama kwenye maeneo haya hapa. Na hiki hapa ni choo cha kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshaweka fresh tank yetu ukutani, kwa hiyo tumeshaweka tiles. Kwa hiyo kinachofuata sasa hapa tunamalizia tu kazi ya floor tile, then tutakuja tuvifunge kikiwa kimekamilika. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tutakuonesha namna tulivyopangilia vitu vyetu na vitu vya kisasa vinavyokaa kwenye bathroom hii. Kwa hiyo nakukaribisha sana kama una bathroom ya zamani unataka kuifanyia renovation, au kama una kazi mpya lakini unataka bathroom yako iwe ya kisasa, karibu Justice Plumbing Service. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Au kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram Justice_Plumbing_Service, na pia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Justice Plumbing Service. Tunaomba
kushare link na watu wengine, tusaidie kushare link kwa watu wengine, lakini pia usiache kusubscribe. Karibu Justice Planning Service. Japo tuko Dar es Salaam lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Asante sana.